Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hillel, lakini kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Shammai. Hawa ni walimu wakongwe wa Kiyahudi ambao walikuwa wakifundisha sheria, na wanafunzi wao wakiwa wanabishana wakawa wameenda kukutana na Yesu. Na hebu kumbuka, Shammai alikuwa ni mwalimu wa dini, alikuwa akifundisha juu ya sheria za Torati za Musa, lakini pia Hillel pia naye alikuwa ni mzee mpole. Mafundisho yake na tafsiri zake juu ya maandiko yalikuwa ni mepesi sana na alikuwa ni hafifu sana. Shammai alikuwa na tafsiri neno kwa undani na alikuwa haruhusu sheria nyepesi kupenya. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na wanafunzi wake. Kwa hiyo wanafunzi wa Shammai na wanafunzi wa Hillel walipokutana wakawa walikuwa na mabishano kwamba je, ni sahihi kwa mtu kumwacha mkewe kwa namna yoyote ile au kwa kosa lolote lile, kwa sababu Hillel aliwafundisha wanafunzi wake kwamba unaweza kumwacha mke kwa kosa lolote lile. Shammai aliweza kuwafundisha wanafunzi wake kwamba mke huwezi kumwacha kwa kosa lolote lile dogo. Walipokutana, ukisoma Mathayo sura ya 19 mstari wa 9, unaona Biblia inawataja Mafarisayo. Hawa Mafarisayo walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Hillel na wanafunzi wa Shammai. Wanafunzi wa Hillel wao walikuwa wamesimamia kwamba ni halali kumwacha mke kwa kosa lolote. Wanafunzi wa Shammai walikuwa wamesimamia kwamba huwezi kumwacha mke kwa kosa lolote lile. Walipokutana na Yesu, ina maana Yesu kama angesema ni kweli unaweza kumwacha mke kwa kosa lolote lile, ina maana jibu au wanafunzi wa Shammai wanafunzi wa Hillel wangeshinda. Na kama angesema hapana, hupaswi kumwacha mke kwa kosa lolote lile, ina maana wanafunzi wa Shammai wangepata kushinda. Hebu tizama Yesu jinsi alivyokwenda kujibu hili swali. Yesu ukisoma sura ya 19 kitabu cha Mathayo mstari ule wa 9, 19:9, maana sura ya 19 mstari wa 3 swali ndio linaulizwa. Mathayo sura ya 19 mstari wa 9 tunaona Yesu anajibu sasa swali lenyewe. Anasema mtu yote akimwacha mkewe isipokuwa kwa uasherati. Sasa hii uasherati ukitafsiri vizuri, ukienda kwenye neno la Kigiriki kuna maneno mawili. Kuna porneia na kuna macheia. Sasa porneia ndio uasherati, mocheia ni uzinzi. Kwa hiyo porneia iliyotafsiriwa kwenye neno la Kigiriki, kumbuka kwamba Biblia za Kiingereza zimetafsiri kutoka kwenye lugha za Kiebrania lakini pia na Kigiriki. Kwa Kigiriki ndio uhalisia wa neno, kwa maana imetafsiri porneia imetokana uasherati imetokana na neno porneia. Porneia ni mtu anayefanya uzinzi, ni mtu anayefanya tendo la ndoa hali ya kwamba bado hajaingia kwenye ndoa. Lakini mocheia ni mtu anayefanya dhambi hali ya kwamba yupo kwenye ndoa kabisa. Sasa ukitafsiri uasherati ni fornication, ukitafsiri uzinzi ni committing adultery. Na kuna neno lingine linaloitwa zina. Zina ndio ina tafsiri ya kufanya dhambi zozote zile ambazo zinahusiana na zina ya ngono na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini tunazungumzia uasherati na uzinzi. Sasa huu uasherati ulifanyaje kazi au ulitafsiriwa vipi? Yesu alitafsiri hivi kwamba kama mtu bado hajaingia kwenye ndoa ndo ana uwezo wa kumwacha yule mchumba. Ndio maana unakumbuka Yusufu kipindi anapanga kumwacha mchumba wake, Roho Mtakatifu alimzuia kwenye ndoto na akamwambia usimwache, hili jambo limefanyika kwa uwezo wa Mungu na sio jambo la kibinadamu. Kwa hiyo hupaswi kumkimbia mkeo. Na akamwambia mkeo, tafsiri yake ni kwamba hili jambo ni la kimungu. Ila kwenye akili zake alitafsiri kwamba bado hajawa mke, bado ni kipindi ambacho ni cha posho. Posho ni neno la Kigiriki ambalo tafsiri yake ni kama uchumba. Sisi tunaita uchumba, ila Kigiriki ni posho, P-O-S-H-O. Sasa Mungu alipomzuia ndipo akasitisha. Sasa tunaona sasa hii porneia ni uasherati. Kwa Yesu alimaanisha hivi: amwachae mkeo isipokuwa kwa porneia, huyo aliyemwacha anamocheia. Yani labda ingekuwa ni kipindi cha uchumba, kwa sababu kipindi cha uchumba ndo uasherati ungetafsiriwa, lakini kwa sababu ni kipindi cha ndoa, manake hii ni ndoa.
na kama ni ndoa, manake huyu ni uzinzi. Kwa mtu akimwacha, isipokuwa kwa uasherati, kwamba labda ingekuwa ni kipindi kile tungeita ni uasherati, ila saa hizi ni ndoa. Kwa kuwa ni ndoa tayari, atafanya uzinzi akimwacha. Na baada ya kujibu hilo swali, tunaona wanafunzi wa Hileli, tuliona mioyo yao ilikuwa kama inasononeka kwa sababu jibu lile halikuwapendezesha. Lakini wanafunzi wa Shimai walifurahishwa kwa sababu huo ndio msingi ambao mwalimu wao wa wale Mafarisayo ambaye anaitwa Shimai, yeye alikuwa anasimamia neno. Mungu akubariki sana. Mke au mume, Biblia inasema alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Malaki sura ya 2 mstari wa 16 naye anasema Mungu anakataa kuachana. Ndoa ni agano. Upaswi kumwacha mkeo, upaswi kumwacha mumeo. Mungu akubariki sana. Amen.